Na tunaomba Mungu amweke miaka mingi ndio afanye salama ambaye itakuwa. Sio kama tunaelewana. Lakini jela atoki. Hataona mwangaza. Jela mpaka azekee hapo, alafu apotee, aende kwa shetani yake kama atatubu, hiyo ni mambo ya Mungu. Ni mugabo wa miario ya minister wa ugitiriki. Tere furori wa ikitio mashaka ini maikusha Kenya. Yetutu ini wa shaka hola moko. Kweni mamuja wa maigire na po Mackenzie wa wakanida wa Good News International Ministry. Mudhenya wa mwuri ni dumeri. Iriake iria areke togeti nigiake igururegie kanitha uyo wa Mackenzie bitiri wa thenye ugeti atakudhira hinya uria heto ni yushudi ya gatifa rekuhura na wekinae reunia nirate kanitha wa Good News International Ministry ni umo wa ikudisha itoi grupu yote ya waubiri wapotofu anatumia dini kuua watu, wanyanyaza, kuwanyang'anya mali yao, ukiwadanganya na mambo ya bure na mambo ya aibu, badala ya kuambia watu sadaka, roho safi, uwezo wa mtu, nyang'anya mtu mali yake, yake yote, anakuwa fukara, alafu unamuua. Simesabika. Eneo miario yake ya kurana umu ikionekana kwa those to cause us harm in our country, to kill people, to rob, we will treat you if armed bandits Islamic terrorists who are coming from our Kuma kwe kithure kini kuri are geri fotera ramo zingi tv geto wa erimu wa kimani